Hapa leo nipo Kigamboni, mji mwema Ungindoni. Leo nimekuja kutangazia apartment tatu ambao zinauzwa kwa pamoja kwa bei ya milioni 120. Ukubwa eneo ni square mita 400. Umiliki ni hati kamili ya Wizara Tajiri. Apartment zimejengwa kwa mfumo wa vyumba viwili, kimoja master, sebule pamoja na jiko. Apartment zimebakiza marekebisho madogo, zinatizama hii barabara ya mtaa kama unaviona. Tayari apartment zimezungushwa fence na zina umeme pamoja na maji. Apartment zimebakiza marekebisho madogo, zimeshapigwa bandering, zimeshapigwa floor, bakiza kuskimu milango pamoja na tiles zitajiri. Umeona umeme uwapa kama unaviona, na umeme unawaka. Umeona umeme uwapa site. Umeona apartment ya kwanza ni hapa. Hatuwezi tukaingia ndani, apartment imefungwa. Lakini imejengwa kwa mfumo wa vyumba viwili. Kimoja ni master, sebule, jiko pamoja na dining. Umeona? Apartment zetu ni hizi na zimeshapigwa bandering. Hii hapa apartment hii imebakiza marekebisho madogo. Umeona? Kama unaviona amesha skimu. Ameshapiga plaster, kashapiga na kashapiga floor chini. Bado kuweka tiles pamoja na kuskimu. Na tayari kashapiga bandering, bado kufunga gypsum board na kuweka aluminium na milango. Unaona tajiri unapangisha apartment kwa bei ya 500,000. Unaona? Hili hapa ni karo la choo, tayari limeshachimbwa, lakini pia kisima cha maji kipo, na kila apartment inajitegemea umeme wake. Umeona? Hii hapa ina umeme wake. Hii hapa niliopo pia ina umeme wake, na ile pale ina umeme wake. Unaona? Kwa bei ya 500,000 hapa tajiri au kosi kwenye hizi apartment. George Bebe apartment kwa bei ya milioni 120. Ukubwa eneo ni square mita 400. Umiliki ni hati kamili ya Wizara Tajiri. Bado kuweka geti mbele pamoja na kuendeleza marekebisho madogo. Unaona apartment zinatizama barabara mtaa, ambayo barabara imenyooka kabisa mpaka kwenye lami. Hamna kona tajiri. Unakuja kujipatia hizi apartment ambazo zinapatikana Kigamboni, mji mwema Ungindoni. Hati ya Wizara Tajiri, hamna mgogoro, mmiliki ameamua kuuza chake, karidhia yeye pamoja na familia yake tajiri. Umeona? Apartment ni hizi hapa. Unatizama hii ni barabara ambayo ni ya mtaa. Umeona? Hii ni Kigamboni, Ungindoni tajiri. Umeona? Ngoja nisogee kwa hapa ili uweze kuziona hizi apartment ubavuni. Umeona? Lakini pia apartment ni mpya na zimejengwa kwa uimara sana. Umeona? Hapa ni ubavuni, apartment ni hizi. Ya kwanza ile pale, ya pili hiyo, ya tatu ile pale. Huu ni mtaa. Umeona? Huu ni mtaa ambao tayari umeme upo pamoja na maji. Na kutoka hapa kuelekea lami ni kilomita 1. Kutoka hapa kuelekea feri ni mwendo wa kilomita 9 tajiri. Apartment ziko poa kabisa. Unaona kama unaviona. Mtaa mmoja mzuri, mtaa unaeleweka. Hapa ni Kigamboni, mji mwema Ungindoni. Milioni 120 unajipotea apartment tatu ambazo zinauzwa Kigamboni, mji mwema Ungindoni. Hati ya Wizara Tajiri. Karibu na asanteni sana kwa kunisikiliza.